Serikali ya nchini Pakistani leo inaamua kupitia kesi ya baadhi ya wafungwa kutoka nchini India ili kuangalia kama kuna namna yoyote ya kuweza kuwasaidia na kuwarudisha ndani ya taifa lao. Sasa leo ndani ya gereza moja anafika bimdada anayetambulika kwa jina la Samia. Huyu yeye ni mwanasheria. Anasaini karatasi kwa lengo la kwenda kumwona mfungwa namba 786. Maskari wanamwambia endapo jambo lolote likikukuta kutokana na huyo mfungwa, sababu ana miaka 22 ndani ya hili gereza na hatujawahi kabisa kusikia sauti yake. Yaani ni mfungwa ambaye anasemekana kuwa ni hatari sana, lakini bimdada safari ikampeleka mpaka ndani ya gereza. Anakutana na mfungwa mwenye namba 786. Baada ya kufika hapa, bimdada aliongea kweli kweli pasina kuweza kupata jibu lolote, lakini kabla hajakata tamaa akaamua kumwita kwa jina lake zima, yani mwamba alikuwa anatambulika kwa jina la Vir. Mshikaji baada ya kusikia jina lake akashtuka kidogo, ndipo akaanza kuzungumza na huyu bimdada. Kwa miaka 22 hajawahi kuzungumza na mtu yoyote, lakini kwa siku hii ya leo anaanza kumpa hadithi bimdada ni kitu gani ambacho kimeweza kumfanya mpaka yeye kuweza kulitumikia gereza kwa kipindi kirefu kama hiki. Miaka 20 iliyopita tunaanza ndani ya familia ya bimdada mmoja aliyekuwa anatambulika kwa jina Zahara. Dada anaishi kwenye familia ambayo alikuwa anajihusisha na siasa, lakini pia alikuwa ni washua kweli kweli, na walikuwa wanapatikana ndani ya mji uliokuwa unatambulika kwa jina la Hori. Lakini pia binti kwa sasa alikuwa yupo katika harakati za kuweza kuchumbiwa, lakini leo bibi yake ambaye alikuwa anatambulika kwa jina la Bebe, katika harakati zake za kuvuta pumzi ya mwisho, anamuita binti yake na kumwambia kwamba ninakupatia kazi mimi tu, baada ya kuweza kupoteza maisha, basi chukua majivu yangu na kuyapeleka India, sehemu ambapo ninahitaji uende ukafanyie ibada ya mwisho. Bibi baada ya kuongea hayo maneno anavuta pumzi yake ya mwisho, na dada anatoroka nyumbani na kuianza safari ya kuelekea India pasina kuweza kuwaaga wazazi wake. Lakini akiwa njiani gari lao linapata ajali, na katika hizi harakati watu wote walifanikiwa kuweza kusaidiwa isipokuwa binti peke yake, kwani alikuwa amekwama sehemu mbaya sana. Lakini kwa bahati nzuri alikuwepo askari mmoja ambaye yeye pamoja na mwenzake kazi yao kubwa ilikuwa ni kuweza kufanya uokozi kama huyu. Huyu mwamba alikuwa anatambulika kwa jina la Vir. Alifika hapa na kufanikiwa kumsaidia huyo binti, lakini katika harakati za kuweza kumwokoa, bwana binti akaanza kupiga kelele na kumwambia kwamba inabidi aweze kumrudisha kwa chini, kwani begi lake la muhimu sana limeweza kudondoka. Mshikaji alirudi kwa asila na kuweza kulichukua lile begi, na baada ya huo uokozi alianza kumfokea sana huyu bimdada na kumwambia kwamba alihitaji kuweza kuhatarisha maisha ya askari wawili ambao wanafanya kazi ya kuwasaidia raia, kisha begi ambao lilikuwa limeweza kudondoka. Mwamba alimchana sana bimdada, kitu ambacho kikamfanya bimdada kuweza kujisikia huzuni kimtindo. Viri leo anaamua kuchukua likizo fupi kwa lengo la kwenda nyumbani kwao, lakini wakati wa jioni bimdada, kipindi ambacho alikuwa anatafuta sehemu ya kwenda kupumzika uso kwa uso, anakutana na Viri, ndipo akaamua kumfuata na kumwambia kwamba kitu kilichomfanya yeye kwenda kuhitaji kulichukua lile begi ni kwa sababu ndani yake kulikuwa kuna majivu ya mtu muhimu sana ndani ya maisha yake alikuwa anatambulika kwa jina la Bebe, ambaye alihitaji baada ya kuweza kupoteza maisha basi aletwe ndani ya taifa la India. Mshikaji akafanikiwa kumwelewa bimdada, lakini pia asubuhi na mapema akaamua kuweza kumchukua na kumsindikiza sehemu husika ambayo inahitajika kwenda kumfanyia sala ya mwisho bibi yake Bebe, sababu bimdada ndani ya hili taifa la India alikuwa ni mgeni. Dada pamoja na mshikaji wetu Viri wanafanikiwa kuweza kuikamilisha misheni yao, lakini pia kipindi ambacho Viri alikuwa anamwaga bimdada stendi kwa lengo la yeye kuendelea na safari zake, lakini pia hata bimdada kuweza kurudi Pakistan, Viri akamwomba bimdada aweze kuondoka naye na kumpeleka sehemu ambapo alikuwa anaishi yeye pamoja na wazazi wake, na kumweleza kwamba siku ya kesho kulikuwa kuna sherehe muhimu sana ambayo anatamani yeye aende kusherekea pamoja na huyu bimdada Zahara. Hakuwa na neno la kuweza kumpingia Viri kwa kile ambacho alikuwa akaweza kumtendea cha kumsaidia kukamilisha misheni yake ndani ya taifa la India. Hivyo safari inawapeleka mpaka kijijini. Wanakijiji baada ya kumwona Viri akiwa kaongozana na bimdada, bwana walifanikiwa kuweza kumfuata kwa nyuma, kila mmoja akisema ya kwamba siku hii ya leo kijana wetu Viri ameweza kutuletea mrembo ambaye tunaamini kabisa atakuwa ni mke wake wa ndoa. Mshikaji anafanikiwa kumpeleka bimdada mpaka sehemu ambapo alikuwa anaishi. Anko wake alikuwa anatambulika kwa jina Mr. Singh pamoja na anti yake alikuwa anatambulika kwa jina la Mati. Hawa ndio waasisi ndani ya hiki kijiji, yani ni watu ambao walihusika kuweza kukitengeneza. Walifurahi sana kuweza kumwona huyu bimdada mrembo ambaye alikuwa akaja pamoja na mtaalamu wetu Viri, lakini wakati wa jioni ilipigwa bonge moja la pati, lakini pia waliweza kusherekea vyema sherehe ambayo mtaalamu wetu Viri alimwomba bimdada aje ampe kampani. Lakini pia siku hii ya leo mtaalamu wetu Mr. Singh anamwita Zahara kuweza kuweka naye tofali la kwanza sehemu ambapo yeye alikuwa anahitaji kuanzisha shule ya kuwapatia elimu watoto ndani ya hiki kijiji. Asubuhi na mapema Viri
Vir anaitwa na Mr. Singh, na baada ya kuweza kufika upande wa juu, mzee akaanza kumpashia habari kiongozi na kumwambia ya kwamba bahati uliyoipata hakika mtoto wangu usiweze kuichezea, sababu ninaamini mwanamke huyu anakufaa sana ndani ya maisha yako, na endapo ukimpata mwanamke sahihi kama huyu, basi maisha yako hayatakuwa magumu, lakini pia hautohangaika kukiendeleza hiki kijiji baada ya mimi pamoja na Mati kuweza kuondoka duniani. Viri pamoja na bimdada baada ya kuondoka, kipindi ambacho alipokuwepo njiani, hakika alifanya mambo mengi ambayo yalimfanya bimdada kufurahi sana, lakini pia kuto kujutia safari yake ya kuja India. Safari inawapeleka mpaka ndani ya kituo cha treni. Mshikaji kipindi ambacho alikuwa anajivuta, je, amwambie bimdada au asimwambie bwana? Uso kwa uso unakutana na mchumba wa bimdada ambaye alikuwa anatambulika kwa jina la Raza. Mchumba wa bimdada baada ya kusalimiana nao, kipindi ambacho alikuwa anakwenda kushughulika na tiketi, bwana mtaalamu wetu alimlaumu sana bimdada kwa kumwambia kwamba ni kwa nini hakumweleza kuanzia mwanzoni ya kwamba yeye alikuwa na mchumba na alikuwa anahitajika kwenda kuolewa siku za usoni. Dada katika uso wake akawa tu anaonyesha sura ya huzuni, hii kiashiria kwamba naye alikuwa anampenda sana mtaalamu wetu Viri, mtu ambaye ameweza kukutana kwa muda mfupi peke yake, lakini amefanikiwa kuingia ndani ya mapenzi yake mazito. Hapa bimdada akawa hana usemi wowote zaidi tu ya kuweza kumung'unya maneno yake, lakini pia Raza naye akagundua hakika Viri alikuwa anampenda sana mchumba wake huyu, baada ya mtaalamu wetu kuweza kuzungumza na kumwambia ya kwamba kama ni yeye anakwenda kumwoa bimdada Zahara, basi ahakikishe katika macho yake asije akatoka machozi ya huzuni. Zahara baada ya kufika Pakistani, baba alikuwa hahitaji kabisa kuongea na binti yake, kwani kitendo ambacho alikuwa akakifanya kilikuwa sio kizuri. Lakini pia mzee, kama nilivyokueleza mwanzoni ya kwamba yeye alikuwa ni mwanasiasa mkubwa mwenye jina nchini Pakistani, hivyo na kwa mwaka huu alikuwa anahitaji kuweza kugombea. Sasa hapa kitendo cha binti yake kuweza kuzurura pasina kuwa na mpangilio kwake, alikuwa anaona ni kitu ambacho sio kizuri. Bimdada kipindi ambacho alikuwa anapambwa yeye pamoja na mama yake, dada akamuuliza mama yake ya kwamba je, baba ana uwezo wa kuacha kila kitu kwa sababu ya mapenzi yako? Mama akawa hana majibu ya uhakika, kitu ambacho kikamfanya binti kuweza kumchana mama yake na kumwambia ya kwamba anaishi na mwanaume ambaye hajampenda toka ndani ya moyo wake. Lakini pia yeye akasema ya kwamba swala la kuweza kuolewa na Raza litakuwa ni gumu, kwani tayari ndani ya moyo wake kuna kijana kutoka India ambaye ameweza kukosha sana moyo wake, na yeye anahitaji kufunga ndoa na huyo kijana na wala sio Raza. Bwana, kitu hiki kiliweza kumkasirisha sana mama yake. Lakini bimdada kila sehemu ambapo alikuwa anazunguka ndani ya nyumba yao alikuwa anaona kama vile mtaalamu wetu alikuwa anatambulika kwa jina la Viri alikuwemo ndani ya ile nyumba. Kitu hiki kikamfanya bimdada kupagawa sana, ndipo mfanyakazi wake akaamua kuweza kumpigia simu mshikaji wetu na kuweza kumweleza kila kitu na kumwambia kwamba inabidi uje ndani ya taifa la Pakistani kwa lengo la kuja kumchukua bimdada Zahara na kukimbia naye. Sasa Viri yeye alikuwa ni askari jeshi, na yeye katika taifa lao alikuwa haruhusiwi kabisa kuweza kuvuka mpaka na kuingia Pakistani, na endapo akifanya hivyo basi sheria kali zinaweza zikachukua mkondo na yeye kuweza kuingia matatani. Mshikaji kutokana na jinsi ambavyo alikuwa anampenda sana Zahara akachukua uamuzi wa kuweza kujiuzuru jeshini na kufunga safari mpaka Pakistani, ambapo hapa alifanikiwa kuweza kuchukuliwa na mfanyakazi wa bimdada Zahara na kuweza kumpeleka nyumbani kwake. Bimdada huyu alikuwa anatambulika kwa jina la Shabo, akampa mipango yote ni kitu gani ambacho anaweza kukifanya mpaka kuweza kufanikiwa kuondoka na bimdada Zahara. Upande wa pili, baba leo anamwita Zahara baada ya kuto kuongea naye kwa miezi ya kutosha, kisa kuelekea katika taifa la India pasina kuweza kuaga. Anamwambia mwanaye ya kwamba kwa kuwa mimi sina mtoto wa kiume, hivyo ninahitaji binti yangu uweze kunisaidia majukumu ambayo mimi kama baba niko nayo, na hivyo akamwambia kwamba leo anakwenda kufanya ibada ya uchumba, na ndani ya ndoa yake pamoja na mtaalamu wetu Raza ilikuwa sio ndoa kwa ajili ya upendo, bali ilikuwa ni ndoa ambayo itaweza kumsaidia mzee mzima kushinda uchaguzi ambao alikuwa anahitaji kuweza kugombea ndani ya taifa hili la Pakistan. Dada anakubali kishingo upande pasina kutambua ya kwamba Viri alishatia timu ndani ya Pakistani, na baada ya kuweza kufika ndani ya nyumba ya ibada, washikaji wakiwa wanaendelea na kupiga maombi bwana upande wa nje, bimdada Zahara baada ya kuweza kumwona Viri hakuweza kabisa kuzuia hisia zake, bali hapa bimdada Zahara akaondoka mbio mbio mpaka kwa Viri na kwenda kumkumbatia. Wakati huo ambao mvua ilikuwa inanyesha bwana, ikafanya kabisa kitu hiki kuonekana ni romantiki isiyokuwa ya kawaida. Watu wote wakabaki mdomo wazi, ni kitu gani ambacho bimdada anachokifanya, lakini
pia mzee. Kitendo hiki ambacho alikuwa akakifanya binti yake kilimpelekea yeye kuweza kuanguka na kuzima. Mama bimdada Zahara anamwambia mfanyakazi wake ya kwamba fanya juu chini, andaa ndoa ya bimdada Zahara pamoja na Raza iweze kupita, kwani alitambua kwamba endapo asipofanya hivyo basi kuna hatihati ya kuweza kumkosa mume wake. Lakini pia safari inampeleka mpaka kwa Shabo. Baada ya kufika hapa, akaanza kumwomba kiongozi wetu Viri ya kwamba anaomba aweze kumrudishia binti yake alikuwa anatambulika kwa jina la Zahara, kwani kwa sasa alikuwa hasikii wala haambiwi jambo lolote juu ya mtaalamu wetu, na akamweleza endapo isipokuwa hivyo basi baba yake kuna hatihati ya kuweza kuondoka duniani. Hivyo kwa ufupi, mama alikuwa anamwomba Viri aweze kumruhusu Zahara afunge ndoa pamoja na Raza ili angalau aweze kuitoa aibu ndani ya familia yao. Mshikaji alikubali, anakutana na bimdada Zahara na kumweleza kila kitu. Hakika maneno yalikuwa ni machungu sana kwa bimdada Zahara, lakini pia hata mtaalamu wetu naye alikuwa anaongea kwa uchungu huku machozi akiwa anamtoka. Hii ikionyesha kabisa kwamba hakika watu hawa wanapendana sana. Lakini pia hata mtumbuizaji naye anaimba, anasema ya kwamba katika maisha yetu tumeweza kukutana kwa muda mfupi, na ndani ya mioyo yetu kuna stori mbili peke yake, stori ambazo tumetumia muda mfupi kuzitengeneza, kisha wewe kupita njia yako na mimi kupita njia yangu. Maneno alikuwa ni mengi ya huzuni, lakini kiongozi anaondoka kuelekea India kwa shingo upande. Lakini kipindi ambacho alipokuwepo ndani ya gari, wanafika maafisa wa polisi na kumnasha na kumpeleka ndani ya kituo cha polisi, na baada ya kufika wanamwambia ya kwamba wewe inasemekana ni gaidi ambaye unauza information kutoka Pakistan na kuzipeleka India. Wanampa karatasi inayosema ya kwamba heti yeye anafahamika kwa jina la Rajesh Rathore. Lakini pia mshikaji kipindi ambacho alikuwa analeta ubisho akafanikiwa kuweza kumwonyesha pasipoti ambayo ilikuwa na sura yake, lakini pia ilikuwa na jina kama hilo ya kwamba eti yeye ni Rajesh. Akiwa bado kapigwa na butwae bwana, uso kwa uso anakutana na Raza, na hapa moja kwa moja akagundua ya kwamba ni yeye ndio ameweza kumchezea huu mchezo. Mshikaji anamwambia kwamba achague kusaini hiyo karatasi ili yeye aweze kumpa maisha mazuri bimdada Zahara, na endapo asipofanya hivyo basi yeye atahakikisha bimdada Zahara anapata maisha magumu mpaka kufa kwake. Mshikaji anasaini karatasi ile bimdada Zahara aishi maisha mazuri. Lakini huku upande wa pili Zahara tunamwona ndani ya shera akijiandaa kufunga ndoa yeye pamoja na mtaalamu wetu Raza. Lakini pia hata lile gari ambalo mtaalamu wetu wa kazi alikuwa kalipanda mara ya kwanza kabla ya kuja kutolewa na maskari polisi linapata ajali na kuweza kulipuka, kupelekea watu wote ambao walikuwepo ndani ya lile gari kupoteza maisha. Na hii ndio ilikuwa ni hadithi ya mfungwa mwenye namba 786 ambayo leo aliamua kumsimulia bimdada ambaye alikuwa anatambulika kwa jina la Samia. Kesi inakuwa ni ngumu sana, kwani alikuwa hana mtu yoyote ambaye ana uwezo wa kuthibitisha kwamba yeye alikuwa sio Rajesh Rathore. Lakini pia kwa maelezo yake ilikuwa inasemekana ya kwamba alikuja Pakistani kwa lengo la kuonana na mtu ambaye katika maisha yake alikuwa ni muhimu sana, na hivyo wao kadai ya kwamba ilikuwa ni stori ya uongo, kwani endapo mtu huyo angepatikana na kuja kutoa ushahidi basi ingekuwa ni vyepesi sana kwa mtaalamu wetu wa kazi kuweza kupata haki yake. Baada ya kurudi mahabusu, Samia anamwambia mshikaji inabidi wamtaje Zahara, mtu ambaye ana uwezo wa kumsaidia. Lakini mshikaji akasema ya kwamba haitowezekana kumtaja Zahara, kwani kwa sasa alikuwa anaamini atakuwa ni mama ambaye ana watoto, lakini pia atakuwa anaheshimika sana ndani ya taifa hili la Pakistan. Dada baada ya kuona mshikaji imekuwa ni ngumu kukubali ushauri wake, akaamua kufunga safari mpaka India, ndani ya kijiji ambacho zamani mtaalamu wetu alikuwa anaishi pamoja na anko wake, bila ya kumsahau anti yake ambaye alikuwa anatambulika kwa jina la Mati. Dada baada ya kufika bwana, anapewa taarifa ya kwamba Mati pamoja na mtaalamu wetu Mr. Singh walishapoteza maisha kitambo sana. Hii kidogo iliweza kumvunja moyo, lakini baada ya kufika sehemu ambapo walikuwa wanaishi watu hawa, alishangaa baada ya kumwona bimdada Zahara kwa sasa akiwa ni mzee tena anakimbizana na watoto. Hapa ikabidi aende kuongea na mfanyakazi wa bimdada Zahara ambaye alikuwa anatambulika kwa jina la Shabo. Dada akaanza kumpatia mchapo akimwambia ya kwamba miaka ile 22 iliyopita baada ya Zahara kusikia kifo cha mtaalamu wetu Vir, aliamua kuvunja ndoa baina yake pamoja na Raza, kisha safari ikamleta mpaka ndani ya hiki kijiji kwa lengo la kuja kuendeleza ndoto ambazo Viri hakufanikiwa kuweza kuzitimiza. Bwana bimdad aliweza kulia kwa uchungu mkubwa, akaona hii dunia ina ukatili kiasi gani. Mtaalam anauzea jera pasina kuwa na makosa yoyote, na bimdad anaishi kwa huzuni akijua mtu aliyempenda toka ndani ya kilindi cha moyo wake alishapoteza maisha. Samia kabidi aweze kumweleza kila kitu bimdada Zahara, kitu ambacho kikamfanya bimdada kulia kwa uchungu. Lakini pia wakafunga wote safari mpaka Pakistani. Baada ya kuweza kufika ndani ya mahakama, Viri uso kwa uso anakutana na mwanamke aliyempenda toka ndani ya kilindi cha moyo wake. Kwa sasa wote walikuwa ni wazee. Hakika muungano huu ulikuwa ni wa huzuni sana, lakini pia kwao ilikuwa ni furaha kubwa kwelikweli.
Zahara anafanikiwa kutoa ushahidi ambao unamfanya mtaalamu wetu Viri kuweza kupewa ruhusa ya kuondoka na kurudi India na kuombwa msamaha ndani ya mahakama kwa kile ambacho kimeweza kumkuta miaka 22 iliyopita baada ya kupewa kesi ambayo ilikuwa siyo ya kwake. Licha mshikaji kwenda jela kisha kumpenda sana bimdada Zahara baada ya kufanyiwa hujuma na mchumba wa zamani wa bimdada Zahara ambaye alikuwa anatambulika kwa jina la Raza, lakini leo wazee hawa wawili bwana wanarudi mpaka India ndani ya kijiji ambacho anko wa Viri pamoja na anti yake ambaye alikuwa anatambulika kwa jina la Mati walikuwa wanaishi zamani. Wazee hawa lengo lao kubwa ilikuwa ni kuendeleza kile ambacho anti pamoja na anko walikuwa wamekianzisha. Maisha ya furaha wanayaanza katika uzee wao bwana. Hapa ndo tunafika mwisho wa picha yetu, lakini kama umependa video hii basi usisahau kushare, kulike na kusubscribe ili kuwa mwanafamilia kupata vigongo vikali kama hivi kila siku.